Samoei Ruto. Your Excellency, ni watu yangu, nikitoka Nairobi, nasimama hapa, wananipatia report vile ground inakaa. Ground ni vile tumewacha ama imeharibika. Igari iko kwa hasala. Sasa tumeambiwa rais wetu Uhuru Kenyatta atakuja kuongea na sisi. Na tumemkaribisha na akuje na tunamngojea. Tunataka akija kwanza aturudishie shukurani kwa kumchagua miaka 10. Siko namna hiyo? Alafu atuage kwa he? Ndio akienda kupumzika tumpatie bara. Lakini tunamuomba kwa heshima rais, tafadhali usituletee muti ya kitendawili. Hapo mmepitisha. Kimodoke unyole moke ada. Nie dalirwe degete papa agerega. Makenyita furaide na satare na sadi. Leu gakiori atirire. Papa ndure abiguru nema. Na papa mugushiari. Inywe adwa ke bigoti ri. Mundu teketu atino mwete papa. No mwete. Eh? Nimukoro kamana ja beno. Tushikana na Musalia. Na Wetangula. Mutachagua governor wa UDA. Na MP. Na senator. Dauga harabe mukauga UDA. Harabe. Dauga UDA mukauga wira na wira. UDA. Dauga wira na wira mukauga besha muhuko. Wira na wira. Hauni mukuga muno eh. Hauni homuri. Your Excellency, tunataka kukuomba. Vile tumekubaliana. Ukichukua uongozi, ututengeneze majani chai na kahawa na maziwa. Ndio hawa akina mama waweke pesa kwa mfuko. Your Excellency, akina mama unaona. Mama ni kibeti na maji. Hawa wakipata pesa watarudi kuwa manyanga. Kati huo. Ndio mnoga vitu mkeana mradhime.